kwa sababu anayeuawa anakufa mara moja, habari yake inafanya nini? Imeisha. Lakini wewe uliyeua unakufa mara nyingi kabla ya kufa kabisa. Kila ukikumbuka umeua, kila ukiona mtu amekuangalia unafikiri anajua kwamba ulifanya nini, lakini uliyemuua alishapumzika muda mrefu. Walio wengi wanaoua, ili waweze kusahau dhambi hiyo, wanaishi kwa kulewa, kwa kujificha, kwa kukaa kimya, kwa kuhamahama. Hawana maisha ya maana yoyote. Tena siku hizi wapo wanaodai wanawaua wenzao kwa kisingizio cha kulitetea taifa. Ndugu hao watakufa na taifa litabaki, halafu litawasahau. Yaani umeua watu kwa kulitetea taifa, baadaye na taifa linafanya nini? Linakusahau, linamkumbuka uliyemuua. Wewe na kimbelembele chako unakwenda kutesa watu, kuwaua watu, ukifikiri unalitetea taifa, halafu taifa linakusahau, halikumbuki kama uliua kwa ajili yake. Taifa ni la kufia, sio la kuua watu. Kama unalipenda kajiua wewe mwenyewe. Huu ndio ukweli mchungu ambao wamwaga damu wote katika nchi ya Tanzania hamutaki kusikia kabisa, lakini huu ndio uhalisia. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 35 na ule mstari wa 33, Biblia inasema kwamba hivi hamtatia unajisi nchi ambayo mwaiketi, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Namna pekee ya kusafisha nchi hii, lazima wote mliohusika kumwaga damu yenu na nyinyi lazima imwagwe. Hapo ndipo unapokuja ugumu wa kukubali makosa yenu, kwa sababu hata sheria za kawaida mtu akiwa inatakiwa pia hauawe, lakini huo ndio uhalisia. Umeua kwa upanga na wewe utakuondosha kwa namna yoyote. Kimbia, jifiche, jifungie, jilinde kwa namna yoyote. Kama umeua kwa upanga huo utaondoka. Maneno haya ni hakika na lazima yatatimia juu yako wewe, yeyote uliyomwaga damu ya mtu asiye na hatia ndani ya taifa la Tanzania.